Habari kiongozi. Poa. Kwa majina tunaenda tunakuita Joe Amani. Point of correction. Mimi kwa majina yangu naitwa Horabod. Continue. Ojo Amani. Mimi ndio the new president of Kubimumu. The new president of comedy. Pull up. When was the current president of comedy? Yo, wewe hiyo inihusu. Photo. Nakuja kwa kunakuja akina titi comedia na onsongo. Nakuja kwa toa. Kwa nini unaishi hapa? Pali naishi na pali nakaa ikuhusu. Niko na shughuli. Tutaongea time nyingine.